Welcome to today's episode. And as usual, we are here to make sure life gets better every single day. And today, we have the one and only Majid Emerson, the filmmaker. Big man. Yeah. Karibu sana, man. Welcome, welcome, welcome. I appreciate it. Thanks for having me. Hey, maze, imekuwa muda. Tumejaribu kutafuta hivi kidogo. Na hiyo mashughuli, I hope unatutengenezea mali safi safi. Yeah. We'll talk about it. Haina shida. But sasa tunajua mimi niko TRF, so that means tunafaa tukutane mahali. Lazima. Ndio hivyo. So guys, today, last week tuliongelelea about lifestyle. We had on set Ryan Okello and Budenziana Lucretia. And we spoke about so many things about life za my youth. Tuliongelelea the things zinazofanya youth advance na the things that zinazofanya mtu akuwa different from any other normal youth. And today we also have kuna Majid hapa hivi, tunataka at least pia atuambie like how is it like to come up from the ghetto hadi kukua one of the biggest persons in filmmaking in Trans Nzoia County, kwa sababu so far I don't think kuna mtu ana get to penye wewe umefika the moment you kile kwenye kipanda. Yeah. So ebu tutanue bana, like ina happen aje from ghetto that saizi right now niko sure that the world jina zina kujua bana. Okay, let me say it's hard. Mm-hmm. Like kuzaliwa in the ghetto then you try to stand out because vijana wengi wenye kunakuwa na una like ume grow then unaangalia your brothers, your friends from the same ghetto that you're born, you're like kama nishindwa will I make it. So I think majority na vijana wengi wenye tumetokea hizi ghetto places we end up tunajifunga minyororo kwa wase wengine akawa ku make so na ndo to make. Yeah. Okay. So naanga like ka ghetto mimi natokea by the I was born in Matisi. Nimezaliwa Matisi. Matisi is finest, eh? Finest. But sasa utako notice kuwa kuna hii age wase nimezaliwa nao, tumecheza, tumeenda Matisi prema, tumesoma wote, tume grow pamoja, but as it happened saa hii kuna wale wa kudumia yao, mimi niko hii dunia nyingine. So like I think the reason why vijana wengi mtaani like they're not like me same age bracket, but issue ni wao wako I don't know which word to use, but yani wako chained. Okay. Kwa wase wengine like si ni pombe tu sasa. Yeah. Kuna utapata wale wenye wamejiingiza kwa pombe wakupigwa sengeta. So to an extent like hiyo ndio life wanazoea. So I think Sabrina is a kule mse. Just know who you are. Ju wengi okay like wase ile life sayo anaishi ni hii. Kama Savo na anafanya hii pia anaacha kufanya hii. So like Savo ni mlevi. Wacha mimi ni lewe. So I don't think it happened like with the knowing say hiyo ndio form. Mimi sasa ni kama nikwambie kuwa kuna place naenda tunaenda kufunzwa about something na huja mwingine akama same bro. Kuna place kuna form kuna kulewa. So utaona sasa hii place vijana wanakimbia wataenda kwa pombe kwa pombe. So I think the biggest stuff ambayo imeaffect mtoni hiyo pia influence pia pressure. Wenzako wako wapi? Wale wenye walikutangulia in life wako wapi? Unaona huko ndio sawa. So let's go there. Yeah. Alafu unajua sasa okay sisi pia unapata kuna those people wako from the ghetto. Mimi unapata the only thing ama most of the things nilifanya ni kwa maybe straightforward. Yeah. Having strict parents like unapigwa maybe leo kesho juu ya vitu kwa plani kidogo kidogo kubichi naeleweka ukishakuwa mkubwa unajua hivyo. Yeah. But now nataka kujua like wewe from hizo vitu zote like kuna those people wenye hata unajua wako na talent lakini still ugeto imekunatafunika. Ni nini ilifanya wewe uka stand out from every other thing? Yeah. What made you different from the rest? Okay, kuna naweza kuambia change starts with them. Hakuna stuff external. Ni wewe tu ndio utaamua. That's why like kusema today I want to go and host I'm going to have a podcast. Naanze with them. Yeah. Hakuna msana kutoka majuu atakushikia gani. And on your podcast just with them. Maybe unizangalia sasa maybe just for motivation. But sasa like kila msao watch podcast. Yeah. But why is it that wewe ndio uamuka mnaye? Okay. With them. So naweza sema kuwa like kiangalia mi wazazi wangu hajakuwa that strict bro. And kuna wale vijana wenye wa mtaa wame let me yeah, I love Swahili wamepotoka yeah because ya
like hata wazazi ni wakali still, but utapata like ule mzazi mkali ndio kuna mshana mwenye mpata ball mapema chapa banga na kuta banga kabisa, ndio mpata vijana wazazi ni wakali but kijana ule like amejiingiza mambo mambo zingine zingine. So I think with me, I think nile something with them. Do then you kinda mu imagine kuwa tell me kama my mother will die, my dad will die, and all maybe friends all on and more pia tondoka. Fact is sintabaki, yeah. And kibaki pia, I would hope to have a family in future. What our tonya and in future, they will need to have a father. So na kinda imagine. Ndio wangu akizaliwa niona as a failure. It happy lad. Because okay, my dad has tried to do what if you can find something in the Mongolian nika, be proud. So I'm like, Mickey mess. Hawa si wengine, how like hawa toi badala kinyata kwa aje. Or ujue hata sasa tuna maybe naweza sema wazazi wa jamaa fulani hawa mbele. So na kampia na imagine itakuwaje when my kids are with other friends wenzake wanacheza, then waanze kucompare wazazi wao. Exactly. How will my kid describe me? Ndio mtoto anajua haelewi. Yeah, baba anafanyaje hichi? Anafanya baba baba au maybe ako kwa shule wanaanza kumchekelea babako ni kafewa. Babako anafanya hivi. So I think for me to stand out to say sitakuwa kama wengine, you just put in on me. Hey, yani okay, let me say ni maso ogope kesho. Ogopa kesho. Ukiogopa kesho bro, utaogopa ku miss leo. Once you just feel like how will tomorrow be? Yeah. What if I do this kesho itakuwaje? So I think pia vijana pia they are living for today. That's why kuna kwanga na this word YOLO. You only live once. You call your living daily. You're living daily, bro. You only die once. Yeah. You only die once, but you live every single day. Day to connection like daily. Yeah, so I can say niyo msetwa ni master, you call your living daily. And this word ambao napenda msee ajaplana shape post, and like there's a okay kuna ku enjoy your youthful stage na kuna ku destroy your future. So I think once msee atakuwa away with those statement, I think we'll have that. Yeah, so last week actually with the guest that we had tuliongelelea about peer influence vile inaweza changia for youth to grow or to fail. Kongelelea about being a young boy, a young adult who is an entrepreneur also, and I think it's something you're doing with your brand. Yeah. Transport Films, this guy Majid, filmmaking and everything. So kwa youth mwenye maybe let's say kuna talent, lakini tuna come up from places yenye hizi resources ziko very very minimal. Unajua peer influence ni very easy to happen na could like swim to from the nini from the party in a follow. So what do you think tunaweza fanya kama my youth mini after, you know, tumewak na wewe by the way inafaa mwende pale by the YouTube mwangalie 2 or 3 days he was the director, yeah. Very nice person to work na pia kuna nyingine na coach, so wakeni macho. So ni nini unaweza feel like unaweza make mtu like a realize it talent without other easy resources, bado unaweza push na bado ni put out there because au kuna mkati una ukasema leo nakuwa filmmaker. Okay, let me say just self discovery. Na that's hiyo pia ndio inafanya we coming back your stuff about this podcast. Yes, unaona ujue there's big cameras out there, big lights, so you're like of course sitaka ningoje hiyo red camera ikuje. Yo Lumix ikuje 4K 6K na si hadi sasa hii inaenda 8K bro. Kubwa ile kapa ile kata akanyela kila kitu kila kionekana nashika. So you are like let me start with what I'm having. So I can say with me stuff ilifanya I love film, let me say bro. Okay. I can say my first film ku shoot nilitumia phone kwa najita wa Excel. Nilishoot nika shoot nilialika sorry nika direct wase nikashika camera. I shoot the whole stuff, something like 1 hour, kuanzia saa 8 hadi that was 2 or 10 until primary school. So nika shoot kuanzia saa 8 hadi 6 kumaliza kushoot. Okay. So nilikuwa nikwenda tukae chini na tuwatch, but sasa wakati naenda kukae chini coach, so wakati nafinya play inaniambia bad format. So let me say I never gave up, but sasa ilikuwa ni I just started. Sikusema maybe ningoje camera
kubwa juu I'm a big fan to at least quality stuff and everything. But I was like, ah, Indian, but I can't shoot. Juna anapenda kina Jack Chan, anapenda kina Bruce Lee, kina Donnie Yen, kina nani, kina Vin Diesel, pale Diesel. I was like, before I have them, let me start with something. So I can say, tusingoje for these big resources, they just start. Nimekwambia nilianza na hiyo Excel, hiyo time ikafika, ugumu ulikuwa. Na tu kiangalia like in Transwea bro, I always say people don't judge me because I was just born in a state where film is not known. What appreciate film. Yeah, when it plays different, things would have been different. I'm like, look, just start. Start with the little stuff you have. You are lighting, it's okay. That's what you can. Oh, that you don't need support. Then that's all, we end up creative. I think maybe in time, we'll catch up. People will come in, but at least what we're doing is, will make sense. Or maybe it's not making sense. People will support you. I always say, keep doing what you're doing. One day it will make sense. Definitely. It will make sense. And right now, like, there are so many things to make kufanya. We struggle with, let's say, apart from mambo na biashara, because just like tungelea about biashara sana, because last week tulingelea biashara. Let's talk about basically life. Na vitu zina push into how we can convert the hobbies, or the things that you love from the passion. To something in it, najua, like, kama my youth, that make sense, because mostly my youth wanna go for the money. No. You know, kitu bring about story, maybe having sugar mummies, na maybe having a sponyo, do my story. So, how does it feel like kukua on the come up? Like, atujafika bado? Tuko very far from kufika. Like, but how does it feel kukua on the come up compared to place umetoka to this point? Because today we wanted to like really relate ghetto versus ama vis-a-vis success. People wanna assume if you're from the ghetto, it's so very hard for you to come up and just be someone. Now the only people when you wanna come up with something from the ghetto, you what means maybe moja ama wawili who have very sad stories, you will make it through. So how does it feel to go in the come up? Okay, cool. Let me say it feels nice just being on a come up. You can get the majority. I don't know, not score many people who have met when you make it in life. I'm gonna beat her, sorry, definitely. And I always say, use your sad story to deal with it. No, so I can say, ghetto was said to see to me a ghetto similar like a. Underrated. So in a manner like you cannot let's just find something. These vitu za makuwa na sponsors. I think unaweza sema kuwa kuna kwa na ile limit kwa sababu mwenyewe ni sawa na I always tell this thing to my girlfriend, to my woman that mumesikia girlfriend woman, so yeah. don't ask the questions. I always tell her that ujue si lazima uende, ujue kulikuwa na hesabu tumeweka tulikuwa lazima uende but sasa aujui kwa watu unaweza kama hao kaenda kuna viazi ukapika kwa kazi tengeneza, so you cannot say like everything here in mindset. Like ukisema like nimezaliwa ghetto hiyo, but I can still go out, can make change. So you can kukaa tu hapo hivi, because hata ukaangalia kina Elon Musk, like every any great person out there, historia ukisikia will be like that. And I do in one or the other, you know, kuna historia definitely there is some way stuff on Saturday. Yeah, kuna there was a time imekuwa mwendo ni wewe, it was your brother who used to alcohol with us, not stuff at the heaviest. No, it was me. It was me. Actually, I was looking for someone. Apparently, people thought it was mine, but it wasn't mine. Me, because I loved what I was doing. Alafu pia, it was like changing. Because before then, nili work different jobs. So many jobs. Nimeishi mitume, nimeishi matisi kama wewe. Yeah, nimekuwa matisi pia. So, unapata time ya, if you struggle, especially after high school and everything,
kulikuwa na so many things za kufanya but si kila kitu kilikuwa inajipa. And then movies. Movies ndio ilikuwa. Movies ndio ilifanya inakuwa relevant. With one guy called Jara, yeye alinifunza like so many things about this film. Na yeye ndiye alifanya nikakuwa huwa I am right now kwa movies and everything. Because ilikuwa an opportunity nilitoka from nowhere. Of which if kama ingekuwa ni wale watu wa kujazuka from kutoka ghetto ama mtu mwenye maybe ana go through hard and everything. Probably that chance ingepata mtu mwingine tu. Unaona? But your time people thought it was mine because I loved what I was doing. Ilikuwa ni zile za unaamka unajua hapa hivi hata kama nitapata hii shilingi ama tongondo jioni lazima niende watch movie fulani. Lazima niende nione Idris Elba kifanya mambo yake, nione Vin Diesel ni nini. So unapata the passion grows and right now ime grow mpaka tule point yenyewe. If I'm watching these people, why don't I do it? And good enough ama like lucky enough God akakubring on board filmmaker actor and we're doing our thing. So this kuna profit exactly. So that's so to me your example ni don't see you somewhere ndofika hapo definitely. So kila msako na so I can say like maybe apart from maybe Spojoni nini I think ni galia vijana I think now pia vijana wako na ile pressure like definitely. Yeah, so Kevin mwana sabra anapiga look na tukuru uje mplan na Manchester plan and black how like bila so bila kujiuliza about historia hawa sio walianza aje ndo wakafika hapo you must know how going to fix it definitely. Niko nataka nikae kwa ile line like hapo so like so don't like at a kimbilia sasa hiyo ndio utasaka a woman who is maybe the sugar man ya the end of that episode tukimwaje madam pia kwa tukio look ya vile hapo ipo post on social media au somebody au someone that Zanzibar nini ni swala like that. Kama njoo pia naweza kama jirani bwana mimi so hata una mbio au kauta kaufikirie you be like I think the first thing to do is to find someone who will fund me to niende so you find yourself maybe engaging different maybe you are meeting different people because target yako ni so I think pia ile pressure ukampatia jaribuza so forgetting that everything inakuwa any kile kitu inakuwa na step from this step to this step. So yani nothing just happens like that. Kesa rando usikia kuna mshinda mtu maybe umetoka Kitale kwenda Nairobi masu kupite nini upite LD Nakuru nini Naivasha ndio ingi autoki tu Kitale umetoka hata pia ukipanda ndege still utapita hizi town on top. So like nothing just happens. For those who are joining us right now today as promised we told you tutakuwa na the greatest filmmaker in Trans Nzoia County right now, this guy Majid, ama pia mnaweza muita Majid Emerson. And we're still talking about lifestyle, tunaongelea about my youth, ghetto life vis-a-vis success. Na so far, so good, we're enjoying ourselves, we're having fun. If you're just joining us, kindly stay hapo hivyo, subscribe, like, share, and keep enjoying this as we keep on proceeding. Yeah, so back to you. This guy Majid, how do you manage the influence? Because to your friends that tunajua kama my boy definitely tunajua anything about entertainment madenge nini so the influence na your priorities unafanya aje maneno hapo najua kuna vile because unajua like sisi okay mostly kama tuseme like wote wageet unajua knowledge tuna get mostly ni street acquired juu hata the kind of education na provided pale hivyo na watu wenye wako high end ama mtu mwenye wako mlimani ama watu wenye kuna resources ni very different so utapata vile hata deal na influences zake na zako tofauti alafu tunajua definitely you exposed to some things when you just were so wewe unafanya aje okay with me I don't know how will I say this say it the simplest words possible ndio hata ule mwenye na watch mtaani ama mwenye anatusikiza pia anaweza get okay. I can say I'm true and I'm honest myself I'm true and honest myself you are at the end of the day you mess consequences zinazidadika ni wewe mwenyewe hata kama base even though you have friends you cannot score like shida ikitokea yes me
So let me say, just being honest myself, sasema kwa like skuta madenge wapo wengi, wengi sana, and atajepe kuta nao in future pia, pia career venezidi ine, exposure venezidi kuwa. So people will come, needs to come, but let me just say, be honest myself. That's why Bruno is, I can just tell you that in my life, they've been your partner. Never. So, yeah. Uko shua? Yeah. It's never done. Tukitafuta video zako sasa uko shua tutapata mahali. Hakuna bro. It has never happened. Ah, this nice, is nice. Yeah. Okay. Because just my mother yu niambia sub mbili ambayo uangushe mwanaume ni wanawake. So daily yu niambia mwanangu usishike raha mkononi. That's what she always says. Yeah, like usishike raha mkononi because that will cause a downfall. So daily, madam, I kind of turn out to wapo, but I'm like, kuna madam multiple. Kwanza nimeona the people that you work with. Okay, nimework mpaka na Marian. You see, I've seen your group. So it was very. So yeah, ni warembo, but I'm like, well, by nikisema maybe nasu, maybe mahusiano with them. I'm like at the end of the day, if having Marian in my team, having Pitch in my team, having Amara in my team, like other ladies, water, wana kwa team, ni same na wakatia. Maybe Nyansha, maybe Usia na wangu. What will make me not to, like in future, pia kuongeza wengine sawa date. So sometimes naangalia, it's true, is wakatia. Marian atachukuleja kion like my boss and atachukuleja. Kidoga, okay, maybe sometimes, maybe anaweza kwa carried away, but at the end of the day, you don't like at the end of the day, you interpretate your name, respect. So sometimes it's true, bro. So maybe it doesn't like Sinaro. You are rainbow, bro. They're beautiful, but I'm like, there's a kind of feel. Yeah. But I'm like, and because I'm the total happy. That will happen. I'm going to make it and you go, not get Marian, not get pretty, not get Amara, not get Nani. So I'm like, at the end of the day, out honest, just be honest yourself. Nini yoku nabia vile iko na useme tu wako lakini mimi nakwambia hadi saa hii a lady that I'm dating na pia nakwambia safe in me mimi kukama kuambia them like I'm into you na feeling ni kujieka chini sana hiyo fuck over my jeep come ku open like agent super hours of any vibe. Yeah. Wewe utaenda na vibe kwanza. First kwanza nita feel before ni I open up. Hata sasa open up. Yani hata kuna stuff ni post today. Your vibe will attract your type. Definitely behave. We met because of work. So for you, that one, for you, you high affect your priorities. Unajua what you're there for. Yeah. And that is what you're going to exactly. Yeah. So like even to my woman, like how it started, I'm maybe into young girl for reality show in future. I'm maybe into young girl or something. But na squangu lem say, like watching me. I'm like, nienda huko ndio, but itanisaidia ni ndio. But I always tell, I'm sure maybe when you're not chini above 18, right? Ama lower. Yeah, probably ni above 18. Because lazima subscribe to. Yeah. So above 18, what I always tell myself is, kwa wanaume, I always tell my fellow men that not every chick should feel your meat. Not every chick, that's it. Ringa. Kwa na standard. Kwa na standard. Mbe like, wazia, wazimu laki. Kidogo wapo inasambu. That's, let me say, miyo ndiyo mbino mbeko na niyekati. Mbono changuka, bro. So, okay, nataka tungele pia something different hapa hivi kidogo. Okay, ni still tu badutu about mambo na kutoka ghetto na ku succeed in life and everything. Good example ni mimi. Nimefungua several businesses, nimerun movie shop, nimerun M-Pesa, nimework for people pia. Right now I'm doing mambo na branding and social media na adverts and all that. But there's always this thing called fear. Ama the fear of the unknown, ama the scares. For me, nilikuwa affected with that somehow, because with the notion that ukitoka ghetto, ama if you come out from somewhere, ama if someone says something to you, you kind of believe this will not happen. You kind of take it ni kama, okay, maybe ni
niko sure lazima kuna some fears, but the things zenye zinafanya you feel like should it happen today, what am I going to do? Because for me nilikuwa na the fear of failing, like nimetoka ghetto, nimekuja ndio nimeanzisha hii biashara, na nimeanzisha hii na nimefanya hii, hawa sio ni mpaka wanaendesha magari, this other side and everything, wameanza kunitambua. So what am I going to do to make myself stay relevant for these people? Like you feel of failure ilikuwa one of the biggest things. So for you, so I, yeah, now by the way, you're right, because you and yourself say you're going to affect